Ewa, bila shaka tujikumbushe wimbo wetu wa chei chei. Chei chei, ewa, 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 chewa, chewa, uriani dawa. Asante. Leo katika tamthilia ya Bembea ya Maisha, tunazungumzia kuhusu mtiririko wa maonyesho na tuko katika sehemu ya kwanza, onyesho la kwanza. Basi pale tuko katika nyumbani kwa kina Sara. Sara ameketi kwenye kochi baada ya kumeza vidonge vya dawa kwa sababu ya maradhi ambayo yanamsibu. Yona naye anayeonekana mchovu, anaonekana mchovu na mwenye kukinai, anaingia kwenye nyumba. Onyesho hili linaanza kwa kuonyeshwa namna Yona asivyofurahia hali katika nyumba yake. Analalamikia Sara kuwa haja muandalia kitoweo au chakula. Basi Yona hababaishi na hali ya Sara ya ugonjwa. Haja yake ni chumba kivuke moshi aweze kupata chakula. Sara anamweleza namna mwili wake ulivyo. Hapo mazungumzo kuhusu mwana wao Neema yanaanza. Yona anatoa wazo lake kuhusu mwana wao Neema. Basi Yona anatoa wazo lake kwa Sara amuite bintie aje ampeleke hospitalini. Sara anakataa wazo hilo kwa kukiri kuwa bintie ana familia yake ambayo anafaa kuishughulikia. Maoni ya Sara yanazua mgogoro baina yake na Yona ambaye ni mumee kuhusiana na mtoto wao Neema. Yona anashikilia kuwa ni jukumu la binti yake kuwajibika ama kuwajibikia matibabu ya mama yake. Naye Sara anashikilia kuwa bintie ana majukumu ya kwake na tayari amewafanyia mengi. Kwa hivyo awache aweze kupumzika. Mgogoro huu unasawazisha ama unasawazisha onyesho linapoelekea kuisha. Sara na Yona wanakubaliana kuwa wanafaa kumpa binti yao baraka zao. Onyesho linamalizikia kwa kuonyeshwa Yona akirejelea swala la chakula. Sara anamweleza asubiri kwa kuwa amempeleka Dina salamu aje awafanyie chochote kile. Masala makuu katika onyesho hili la kwanza. Onyesho hili linakunjua jamvi la mjadala kuhusiana na majukumu ya watoto kwa wazazi wao. Inabainika kuwa katika jamii nyingi watoto wa kiume ndio wanaotarajiwa kuwatunza wazazi wanapozeeka. Inachukuliwa kuwa watoto wa kike waliolewa wanapaswa kupewa fursa ya kushughulikia jamii za kule walikoolewa. Ingawa Neema ni mtoto wa kike, anaonekana kuyamudu majukumu yake kama ambavyo mtoto wa kiume angaliweza kuyamudu. Msemo wa kutoa ni moyo usambi ni utajiri unadhihirishwa na matendo ya Neema. Mazungumzo baina ya Sara na Yona yanadhihirisha kuwa hata ajira za kiwango cha chini kama zile za kufanya kazi shambani na nyumbani pia huwa na changamoto si haba. Baadhi ya waajiriwa waibia waajiri wao huku wengine wakidhihirisha hali za uvivu na kushindwa kutekeleza wajibu wao katika jamii inavyotarajiwa. Asante, hayo ndio masuala makuu katika onyesho hilo la kwanza. Wakati mwingine tutashughulikia onyesho la pili. Asante, weza kubonyeza kidude ili uweze kupata video zaidi kuhusiana na YouTube yangu ya Mwinyi Chei Chei. See you live. Asante.